Shogangu wezi kuamini yule mpuuzi Dekan katoa hela. Hela zako hizi hapa nimekuja nazo shoga. Wewe, msubiri kwanza. Unataka kuniambia Dekan amelipa pesa zote? Zote nakwambia ametoa milioni 5. Kazitoa. Hizi hapa. Tulia, cool down, tulia. Lete bona nichelewesha niangalie mwenyewe. Heki, hizo ndo hela. Una kirti mamu wewe. Heki, unataka kunichezea mchezo mimi, si ndio? Hapana Memela, hapana. Hela zilikuwa huko ndani, mimi ndo nakwambia. Nakuhakikishia kabisa hela zilikuwa huko ndani. Kimya. Kimya Heki. Ni nini hiki? Mimi mwenyewe sielewi. Wamenipa hela kabisa hao. Nimeitia kwenye mkoba kabisa na hamna mtu yeyote aliyenishika wala kunikaba. Yaani hamna, hela ilikuwepo nakwambia. Na yaani Heki, unataka kunichezea mchezo? Huwezi. Unajua mimi vizuri wewe. Heki, nimehangaika kwa siku nyingi kutafuta hizo pesa. Yaani Eka mwisho unakuja mimi kuniwekea takataka hizo. Hela zilikuwepo, jaribu kunielewa basi. Eke siwezi kukuelewa. Wewe uliniambia kuna pesa, sasa ziko wapi? Pesa ziko wapi? Eke mimi kwenye hela sinage urafiki kwenye hela. Nataka hela Eke. Eke nataka hela. Kama mlinichezea mchezo wewe pamoja na watu wako, sitaki upumbavu mimi kwenye hela. Nataka hela. Kwa hiyo uliamua kunihifadhi hapa ili uje ujilipe, si ndio? Mimi nakwambia kweli. Jaribu kunielewa basi shogangu. Mimi naweza nikakuficha. Hela za kwako mimi ndo nimeng'ang'ana mpaka kuzipata. Ninapoongea kuhusu pesa naomba ukae kimya. Funga mdomo wako Eke. Funga mdomo. Eke, unijui vizuri mimi nimehangaika sana kuhusu hizo pesa. Nilikuwa kichaa. Eke, unafanya nini wewe? Eke. Nahisi unijui vizuri mimi. Unanijua kijuu tu. Nakwambiaje? Mimi kwenye pesa zangu sinaga urafiki. Mimi nina roho mbaya zaidi unavyofikiria wewe. Naingia ndani. Na wewe ukija ndani, uje ukiwa na pesa zangu. La sivyo, utanijua mimi Merimela ni mtu wa aina gani. Pumbavu wewe. Wewe mzimu, tatizo naona kuja sana kwa mbwembwe. Unaona kabisa mimi nimekaa hapo. Naona kuja hapo pembeni yangu. Usingetokea hata kule. Ila afadhali umekuja. Nilikuwa nawaza nitakuwa na wapi ili nikwambie kwamba sharti lako lonipa nimeshalitimiza. Kwa hiyo si utaniacha huru? Hapana. Bado hujakamilisha. Sasa sijakamilisha kivipi? Akati mimi nimemchukua kutoka hapa nyumbani, nimempeleka mpaka bondeni na nimefanya kitendo kile ulichoniambia nikifanye. Sasa kuna nini tena hapo? Mbona unanichanganya mwenzako? Issue si kufanya naye mapenzi. Nishafanya naye. Sasa wewe unataka kipi kingine jamani? Sikukwambia umbaki.
nilikwambia ufanye naye mapenzi kwa kulizia yeye mwenyewe. Na sio kwa vile ulivyofanya wewe. Na ndiyo maana nimekwambia bado hujakamilisha. Sasa mzimu, mimi kwangu imekuwa ngumu sana kumuelezea. Hata kutoa neno tu, dada nataka tufanye mimi na wewe nini, nimeshindwa. Ndio maana mimi nikaamua kutumia ile njia ya kumpeleka kule mabondeni na kufanya hilo sharti kama ulivyonielekeza. Kama njia nilotumia kule mabondeni ni sio, basi nakuomba kitu kimoja tu mzimu. Naomba unibadilishie ile sharti. Unipe sharti lingine, haki ya Mungu tena nitatimiza ile hapa lingine. Samani ndugu yangu. Habari yako? Salama vipi? Kwema tu. Samani kaka. Kuna kitu hapa nilikuwa naomba unisaidie. Maana nimetoka kule nyumbani, nijaribu kuangaza mtu nitakayekutana naye anisaidie kutafuta jina kwenye simu yangu, namba ya blaza yangu mimi, ili niwasiliane naye. Yupo nje ya nchi huko. Kwa hiyo nilikuwa nataka tuangalie jina lake alafu tumpigie. Ila nataka kama watu wawili hivi. Mmoja ni huyo blaza yangu, alafu mwingine ni daktari wake. Ila tuanze kwanza na blaza yangu. Na simu yangu ina bando. Kwa hiyo nitahitaji uwashe kabisa na data. Halafu tuweze kuwasiliana naye kwa njia ya WhatsApp. Nilikuwa naomba unisaidie hilo kaka, maana nimejaribu kuongea na mdogo wangu kule nyumbani kidogo, na yeye akawa ana mambo yake. Simu iko wapi? Simu ninayo hapa, iko mfukoni. Hii hapa. Okay. Una siku 6 kuanzia muda huu. Zikitimia siku 7 hujafanya nilichokwambia, utaanza kuzika mmoja baada ya mwingine. Kwa heri. Nitawezaje kumshawishi Penki mpaka nielewe? Weka Franki. Na? Vipi, mbona naongea mwenyewe? Au siku hizi ndio ushaanza kuchanganyikiwa? Hapana, sijachanganyikiwa mdogo wangu wepe. Ila kuna vitu tu nilikuwa nafikiria. Tena sana kuhusu maisha. Sasa ulivyosimama hapo ndio utapata hayo maisha. Nyie mama si alikopo anaambia msome, mkamwona kama anawapigia makelele. Sasa endelea kusimama hapo hapo. Alafu hayo maisha yatatoka huko mbinguni, yatakushikia hapo shwa. Umesikia kaka mzuri? Chenyewe kimeingia form 1 kinajiona kimemaliza maisha. Kione vile. Hapa sina namna. Inabidi nimfuate Penki ndani, nimueleze ukweli kuhusu hili. Mbona password? Kaka, ina password. Pini zake hapo andika tu elfu ngapi? 2000. Andika 2000. Alafu jina lake hata sio haliko mbali sana. Nimeandika Big Blaza. Angalia tu hapo, nafikiri kama jina la 3 la 4 hivi litakuwa hapo. Wewe niangalizie huyo. Alafu usisahau kuwasha data, maana yetu hatumpigii kwa njia ya kawaida. Tunampigia WhatsApp. Kwa hiyo washa kabisa na data ndugu yangu. Nitashukuru sana maana kuna mdogo wangu kule nyumbani jeuri kweli yule. Nimejaribu kumwambia aniangalizie lakini alivyonijibu ndugu yangu wewe acha tu. Shida hizi hujafu hujaumbika. Vipi kaka, umeliona?
Kaka? Hello? Hello? Ndugu? Ashaniibia tayari. Hebu nisikilize hiki. Yaani tulivyokuwa tunaongea pale kwenye simu nilikuwa sijakuelewa kabisa. Yaani hiyo pesa ni umepoteza vipi rafiki yangu? Ilikuwa hivi. Huyo mtu alinipa hela nimshikie. Baada ya kunipa mimi nikaondoka, nikawa naenda nyumbani. Njiani nikakutana na vibaka. Wakanipora, alafu wakakimbia. Alafu kinachonichanganya zaidi, yaani huyo mtu ni mkorofi, haelewi kabisa. Nimetoka kuongea naye kwenye simu. Ameniambia akija nyumbani kwangu aikute hiyo hela. Asipoikuta anaondoka na vitu vyangu vyote. Yaani hapa sielewi, nimevurugwa. Yaani mtihani kweli. Sasa naomba nisikilize. Hapa mimi kuna mchongo mmoja hivi nilikuwa nausikilizia. Kuna mwanangu niliongea naye. Yupo juu kule hivi. Nimetaka kutandika. Aliniambia kuna issue ninapenda kuipiga. Yaani ni hela nyingi sana. Mimi nitakupa. Ila cha kufanya hapa ni kitu kimoja tu. Ukae hapa nyumbani kwa hizo siku 2-3 ambazo mimi natafuta hiyo pesa. Nikishaipata nitakupa umpelekee huyo mtu ili ukae kwa amani mpenzi wangu. Sawa? Sawa baby, nimekuelewa. Na nimefurahi kusikia hiyo. Lakini hiyo pesa unasema unaisikilizia. Sasa utapata lini baby? Maana huyo mtu ni mkorofi sana. Au kama inawezekana baby, utafute mtu yoyote umkope hiyo hela. Alafu wewe mchongo wako kitiki, utachukua hiyo pesa uende kumlipa huyo mtu. Kwa kumwazima mtu mama, huo ni uongo. Mdogo wangu Pinki, nimekutoa nyumbani ili tuzungumze huku kwa sababu ili jambo la siri sana naotaka kuzungumza na wewe. Na sitaki nyumbani wajue. Leo yule mzimu alinitokea tena kipindi ulivyoingia ndani. Na kaniambia maneno yale yale tu kwamba ataniacha huru, ila kwa sharti moja tu ambalo linanifanya yani linanitatiza sana akili. Na mdogo wangu, ninachoenda kukuambia usinifikirie vibaya wala usifikirie kwamba mimi na matamanio. Ni kusaidia tu familia yetu. Yule mzimu kasema kwamba ili tuwe huru lazima mimi na wewe yani tufanye mapenzi. Nini Frankie? Hivi unajisikia unachokiongea? Yaani mimi nilale na kaka yangu? Emu Frankie, usitake nikachanganyikiwa kabisa. Nikapiga makelele hapa hadharani, watu wakajaa. Hivi umesahau nilichofanywa bondeni? Tena sio kumwazima tu. Ni milioni 5. Yaani kwa usahau.
Hakuna mtu mwenye uwezo kunipa milioni 5 sasa hivi. Yaani wewe vumilia tu. Basi nimekuelewa. Nashukuru kama umenielewa mpenzi wangu. Ila unajua tangia nilivyokuwa naumwa kipindi kile, yani nimemisi sana. Sijui naelewa. Na pia ni bora ulivyokuja hapa mpenzi wangu. Nahisi kama shida nilokuwa nayo itanisaidia kuitatua. Yani nimemisi sana mpenzi wangu. Kwa hiyo twende chumbani basi mpenzi wangu. Jamani bebe, yani tuone nipo kwenye hali gani? Uangalie situation ninayopitia sasa hivi. Sawa, naweza nikakubali. Ila sitakuwa on mood. Maana sasa hivi situation ninayopitia it's so hard. Lakini sinaelewa ni kuna vitu vingine huwezi kuvumilia kabisa. Kwa hiyo na pia unajua umenipa kibarua kizito sana. Utafuta milioni 5 sio mchezo. Kuna bidii muda mwingine ndio na refresh. Yaani madi bongo wangu upate kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tufanye hivyo bwana mpenzi wangu. Basi twende tu. Mshiro kijana playboy kaweka roho kwenye flight. Kila kesho msichana mpya anatoka kama usiku wa site. Ameapa hitaji mapenzi, anaamini wote. Hapana Pinky, sijasahau ulichofanywa bondeni. Ila mimi na wewe ndio wakuokoa hii familia. Vinginevyo huo mzimu atatuua. Na mimi sifanyi hivi kwa matamanio. Bora tufe. Kuliko kufanya upumbavu unaotaka. Frankie, mama na bibi na jamii kwa ujumla itatuchukuliaje? Si laana hii. Pinky, usiangalie watu wengine wanasema nini, angalia familia yetu. Kwa hiyo upo lazima mama yetu afariki ili hali ulikuwa na uwezo kumsaidia. Sikiliza nikwambie Frankie, mimi sio Mungu. Wa kumsaidia pekee ni aliyeko juu. Kufa na kuishi kwa mwanadamu imeandikwa na Mwenyezi Mungu na kila nafsi itaonja umauti. Kwa hiyo siwezi kufanya huo upumbavu. Pinky, Mama. Unasemaje? Nimerudi nishapumzika za kutosha. Kwa hiyo kuna kitu kanikuelezee. Nilipokuwa kwa bibi kule, usiku nikilala kuna njozi zinanijia kuhusu ndugu yangu. Hizo njozi ananielezea kwamba kifo chake sio cha kawaida. Na hii ndoto ilikuwa inajirudia mara kwa mara. Kwa hiyo mimi ilikuwa inanipa maswali mengi. Kwa hiyo nilipofika nikaona bora nikuulize ili nipate majibu ya maswali yangu. Mama yangu, kwani ndugu yangu alikufaje au kweli umemuua? Hivi unajisikia kweli unavyoongea? Unajielewa kabisa unachokiongea? Kwa hiyo mimi nimuue mtoto wangu mwenyewe niliyemzaa miezi 9 nimemweka tumboni. Mimi naweza kumuua? Mbona watoto wa siku hizi hamna adabu nyinyi? Una akili kweli wewe? Kwa hiyo mimi nimuue. Inipate nini? Kwanza una adabu, umetoka huko unashindwa kuona mimi mama yako naosha vyombo hapa koja kuosha, unakuja kuniambia maswali ya kijinga jinga wewe. Una akili kweli? Tena toka hapa nitakupiga na hii sufuria hii. Nipishe hapa.
dada Chitundu ulikuwa unasalimiwa na dada Chioma. Chioma? Chioma si amekufa? Amekufa? Mbona la juzi nilikuwa naye? Alinisaidia kuna mkwe akataka kunibaka. Wewe Nono wewe. Una uhakika ulimwona Chioma? Ndio. Afu dada Chioma kasema hivi, mama ndio kamuua.